Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukupasha mengi zaidi. Polisi wamenasa bangi na pombe haramu katika maeneo tofauti yakiwemo Kisii, Thika na Ruiru katika kaunti ya Kisii. Bangi na pombe haramu aina ya chang'aa zimenaswa huku washukiwa wawili wakikamatwa miezi miwili tu baada ya kuachiliwa. Vilevile katika mji wa Thika, bangi ya thamani ya shilingi milioni 10 ilinaswa ndani ya gari la kifahari, na katika mtaa wa Ruiru makasha 138 ya pombe bandia yamenaswa. Polisi wanaonekana kuvalia njuga vita dhidi ya mihadarati na pombe haramu katika maeneo tofauti nchini yakiwemo Kisii, mji wa Thika na viunga vya Ruiru. Katika kijiji cha Nyankongo, Kitutu Central, kaunti ya Kisii, saa 7 mchana iligeuka saa ya kamata huku washukiwa wawili waliokuwa wakifuatiliwa kwa muda wakitiwa nguvuni. Magunia 3.5 ya bangi na lita 20 za pombe haramu aina ya chang'aa kunaswa, na mzigo huo hatari unarejea kwa wale waliokamatwa miezi miwili tu iliyopita. Ni kama hawakujifunza au labda biashara ni tamu kuliko hatari yake. Saa 7 kamili tuliweza kupata habari ya kwamba mtu yule ambaye alikuwa kwa rada yetu ya polisi na ambaye anahusika na uuzaji na usambazaji wa mihadarati na pia pombe haramu katika area yetu hii ya Kitutu ameonekana. Sisi kama walinda usalama tuliweza kumvamia, na ukweli ni kwamba tumempata na bangi nyingi ambayo ni zaidi ya gunia 3.5. Vile tumeweza kumpata na lita 20 za pombe haramu ambayo ni chang'aa. Isitoshe, katika mji wa Thika, gari la aina ya Toyota TX Prado lilikuwa limeegeshwa pembeni kama kawaida, ila ndani yake mlikuwa na magunia 12 ya bangi yenye thamani ya takriban milioni 10. Waliweza kupata gari moja yenye iko hapa yenye ilikuwa imeegeshwa kando. Wakati wa officers walikaribia, dereva na abiria wake waliweza kushuka na kutema mbio, na hapo ndio officers walisuspect hiyo gari ingekuwa na kitu yenye sio kawaida. Walipoangalia ndani ndio waliweza kupata hii magunia 12 yote yenye imewekwa bangi yenye imekadiriwa kuwa ya thamani ya karibu milioni 10. Hali si tofauti katika mitaa ya Gitongora, Ruiru, kwani katoni 138 za pombe haramu zimenaswa zikiwa zimepangwa kwa ustadi katika chupa zinazofanana na zile za kampuni maarufu za vileo. Huu si tu udanganyifu wa kibiashara bali tishio kwa afya ya umma. Mmoja alikamatwa, ila mmiliki bado yumo mafichoni, lakini uchunguzi unaendelea na pombe sasa iko kwenye maabara ya serikali. Kuna pombe haramu ambayo tumepata due to intelligence report ambayo tumepata, na tumepata ni pombe haramu karibu cartons 138 cartons ambayo they are contained different assorted brands. Wanatumia chupa ama ya kampuni kama Breweries, Kwal. Na huyu mwenye hapa amekuwa anatembea kila mahali. Uchunguzi unapoendelea ili kubaini madhara ya kiafya ya pombe na bangi iliyonaswa, polisi wametoa wito kwa wananchi kuwa waangalifu na kuripoti jambo lolote linalohusu mihadarati. Susan Locho, TV47. Naam, asante sana Susan Locho kwa taarifa hiyo. Takriban